deserve straightforward answers, and they want their country back. Kwa hivyo tunasema poleni sana kwa wote ambao wameadhirika tangu Jumanne. Jana mimi naishi karibu na Rongai, and I could hear milipuko ya risasi up to 8 o'clock. I was looking at the clock. 8 o'clock at night. Stop all these stories. Just a minute. Please, I'm begging. What are we supposed to do? Nimetafuta kila mahali. Hawa waliniambia nikoje mpaka kesho. Si mgonjwa nimeleta. I want just to require. Where is my grandson? Githurai. Thank you. Kutoka Githurai yo mama. See how spontaneous. Anatafuta mjukuu wake kutoka Githurai. How many others are crying like that? So the police. Where's my grandson? I don't even know how I can continue, because she expresses the emotion in the hearts and the minds of Kenyans. It is possible for people who have negative energy to think we may have even asked that we mama shushua kuja ali hapa. We didn't even know. In fact, I was frightened myself. I thought she was going to to throw me out. But that is reflective of the anger, the anguish Kenyans are going through. But I want to say one thing. God is on the throne. God will save our land. He will not allow this country to go down by people who want to demonstrate opulence. Young people are saying, even if you are stealing our resources, please don't vomit on our shoes, as one time Edward Clay, the famous British High Commissioner to Kenya, said. Yani munakula mpaka muna tutapikia. Vijana amesema la. And I think that for me, what has happened in Kenya is a real reawakening. The spirit of Kenyans who are saying there shall be democracy, there shall be open governance, because from today anybody going to throw out words, you know, those millions in church functions, millions, they will now be asking, where have you stolen from? So this is now a new country, thanks to Gen Z. Gen Z, even Gen Alpha. Nimeona mtoto anauliza maswali makali sana. So this reawakening cannot be in vain. Rex Masai was the first to go. Rex Masai. And then Evans, who I think is getting buried today. Those young men could not have died in vain. This must be a new country. And how to begin, where to end, is an issue. God save Kenya. If there's any question, thank you. I'm not giving out a story, I'm asking. Yeah, ask cameras. Okay, my name is Simama vizuri. Zahara. Simama. Just stand straight here. Oh, straight. Hii nitakushikia. Ongea tu. Ongea. Angalia. Mimi nasema. Ah, ma'am, tunakushikia. Ruto. Kwani Ruto sio mtoto? Hazo rafani ndio tunalipa. Hazo rafani Ruto ndio tunalipa. I want my grandson. If not that, Ruto, I'm coming and guhi yangu set house. And I mean it. Afadhali ungeliniua mimi. What happened? Grandson wako alikuwa. I don't know where he is. Tangulini, mama.
kutoka wakati huo Githurai. Where is my grandson? Na Ruto ndio. Ishmael. Na niwa miaka ngapi? 21 year old. Ni student. Yeah. Where is he? And Ruto ndio alifanya hiyo maneno yote. Ruto utanipatia huyo mtoto ama unipatia wako? Si wako umeficha? Ni mkose hiyo mochari mnaniambia. Nitaenda kuangaliwa. Wai Ruto rutiga wana. Toke ria dashigana. Kumitano, kumitana. Ya kutumarizia watoto Ruto. Uko na adabu. Shame on you 100 times. Naitwa nani huyo mtoto? Ishmael. Ishmael nani? Kamau, Ishmael. Ruto nipatie mtoto yangu. Ruto nimekuambia unipatie mtoto yangu. Sina mchezo. Ninakuja seta usimugu. Na utanipatia huyo mtoto. Unipiga risasi mara 20. I might not die. Seeking for my grandson. Utatoa wako wanakura. Wetu wanaangaika. Let me talk the truth. Wake wanakura. Wetu wanaangaika. You could not have imagined. Kutoa ati amri. Are you chosen or you chose you? Shame on you 100 times. I want my grandson. And I need that boy. Wewe ndio utakuwa. Utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia chakula. Ama ulipe hiyo shule. You have to pay. And your name? Mom, jina yako? Jina yako? Zahara. Zahara nani? Wanjiro. Santi, mpita yake mama. Sina, nimekuja tu kuangalia. Nikienda huko naambiwa nikuje huko Kenyatta nimehangaika. Simuoni. Ako wapi? Nimeambiwa niende mochari. Maiti yote nitagauliwa. Ano. Ruto tatoa hao watoto. Ele, Laura. Utatoa huyo watoto. Nimeenda mochari. Nitaenda na Mungu. And I mean it. See, afadhali nife mimi. Nafikisha miaka ya kufa. Ana kubarikia watoto. Wakesho. Tutalipatia huyo mtoto.